Katika ofisi zetu, studio zetu, tunatembelewa na wageni wa ngazi tofauti tofauti, kuanzia ngazi ya taifa. Ukiwa unatuangalia moja kwa moja kupitia TV yetu ya Sayuni TV moja kwa moja, nipende kukaribisheni sana wageni wangu, mjisikie mko nyumbani. Asante. Katika meza ya majadiliano, mtazamaji anatuangalia moja kwa moja kupitia TV yetu hii, anataka kujua hapa studio ni kuna wageni wa aina gani. Na kwanza nipende kutambua uwepo wa mkurugenzi wa CAE taifa. Atajitambulisha akiwa na makamu wake. Pia nina mkurugenzi wa jimbo la Songwe Mashariki, natambua uwepo wake. Na nina mkurugenzi wa section, nina mwenyekiti pia wa tawi na katibu wa tawi. Karibuni sana. Labda kwa kwanza na mkurugenzi wa CAE taifa, naomba ujitambulishe kwa mtazamaji anayetuangalia moja kwa moja kupitia simu zetu. Kwa majina yangu naitwa Dr. Mkuyu, mkurugenzi wa wajumbe wa Kristo taifa. Asanteni na karibuni kutusikiliza. Katika meza yetu tumeingia watu kadhaa ambao tupo katika ngazi tofauti tofauti. Nimefuatana na ndugu yangu makamu, lakini pia naye atawaelezea viongozi aliyokutana nao. Mimi ni makamu mkurugenzi wa taifa CAE. Kwa kweli mimi jina langu litajitambulisha pale nitakapokumbana na swali. Mungu awabariki sana, lakini nina mkurugenzi wa jimbo hapa atajitambulisha mwenyewe. Karibu. Nitajitambulisha kwa jina. Kwa jina anaitwa Francis Mpatama, ni mkurugenzi wa CAE jimbo la Songwe Mashariki. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Ndisa, mimi ndiye mkurugenzi wa CAE section ya Mahenje. Amina. Mwenyekiti wa tawi, tafadhali mtazamaji anataka kukujua sasa. Bwana Yesu asifiwe. Moja kwa moja unafuatilia TV ya Sayuni. Lakini mimi kwa majina naitwa Lioba Masiani, ni mwenyekiti wa tawi Sayuni. Karibu. Asifiwe. Kwa majina naitwa Mamea Mjaona, ni katibu wa tawi. Asante. Katika studio zetu hizi pendwa za Sayuni TV, msikie huru na amani kabisa. Moja ya sababu kubwa kualika katika kipindi hichi ni kutaka kujua hasa nini maana ya CAE. Tutapita pita, lakini tutaangalia baadhi ya mihutasari katika kanisa letu la TAG. Tukitaka kujifunza zaidi hasa, kumekuwa na changamoto kubwa sana katika makanisa yetu haya, hususan baadhi ya vijana kushindwa kujua nini hasa maana ya CAE. Tutapita tukimwangalia mkurugenzi wa taifa hapa TAGI. Lakini pia tutajua kwa nini vijana wengi hasa hawa wenye nguvu wanaaswa kukalili vifungu vya Biblia, hasa mpaka inatokea sometimes wanakuwa wanashindanishwa na watoto. Tutajaribu kupita hasa tukidadavua hii mada. Lakini pia tutaangalia kwa nini kanisa linaaswa sana kutambua kwamba ugumu wa neno la Mungu ndio wepesi wake. Tutajua kwamba kwa nini kanisa linashindwa kutambua kwamba ugumu wa neno la Mungu ndio wepesi wake. Hapanajua viongozi wote, ili jambo itabidi tulitafute vizuri kabisa. Lakini kwa kuhitimisha pia tutaangalia katika mipango mikakati ya kanisa, ile mipango mikakati ya miaka 13 ya moto wa uamsho. Kanisa linawasa vijana kutafuta Bwana na nguvu zake. Kwa nini iwe vijana? Labda tukianza na sisi mtazamaji anatufuatilia moja kwa moja kupitia TV yetu ya Sayuni TV, anaweza kaamini kwamba sisi labda ni kikundi hivi cha vikubwa, kwamba anaweza kaja kupata hela akakupa vijana. Labda mkurugenzi wa taifa hili unajieleaje, sisi ni nini? Kwamba sisi ni Christ ambassadors, kwa Kiswahili tunaweza kusema mabalozi wa Kristo. Tunaposema mabalozi wa Kristo ni watu ambao wamesimama badala ya Kristo. Mfano tukiangalia katika nchi yetu, kuna ubalozi wa Ufaransa, kuna balozi wa Ubelgiji. Kwa hiyo wale wa mabalozi wamesimama badala ya nchi yao. Tunaposema Christ ambassador,
ni watu waliosimama badala ya Kristo. Kiufupi ni hivyo. Unaweza kuona nyongeza juu hapa tafadhali. Nashukuru kama alivyosema hapa mkurugenzi wa taifa kwamba ni wale wanaomwakilisha mtu, wajumbe, mabalozi. Oh, ni kuna kundi la watu ambao wanamwakilisha Kristo hapa duniani. Oh, kwa tunaendelea kujadiliana nadhani tutaendelea kufafanua zaidi lakini amejibu vizuri. Asante. Yeah, asante. Najua ndugu mtazamaji unayetufuatilia moja kwa moja kupitia TV yetu hii utakumeelewa nini maana ya CAC. Hapa tusimame kidogo hapa tudadavue kwa kina. CAC inajumuisha makundi kuanzia miaka mingapi na makundi yake yapoje? Labda hapo tumtazame kidogo katibu wa tawi hapa. Kwanza kabisa kuna makundi matatu. Na katika CAC kuna miaka inaanzia miaka 15 hadi 45 ambapo kuna watendakazi, pia kuna watekelezaji na kundi lingine ambalo wale ni wazee ambao wana kazi yao wahamasishaji. Labda tukisimama hapo, labda mwenyekiti wa tawi ndugu Yoba, hilo unazunguka lizungumziaje? Kuna wale ambao wakishaolewa wanaona hawahusiki kabisa na CAC, au akishakuwa na familia kubwa anaona CAC haimhusu. Lakini sisi CAC tume, kama katibu wangu alivyosema, tuna migawanyo mitatu. Tuna wale chipukizi, tuna ambao chipukizi ni 15 mpaka 18, tuna watendaji na wawezeshaji. Na miaka hiyo tuna 15 mpaka 45. 15 mpaka 18 chipukizi, 18 mpaka 45 watenda kazi, lakini tuna 45 mpaka kama mtu ajafa ni mwezeshaji. Labda tukisimama hapo kwa mkurugenzi wa section hapa ametaja makundi kama wawezeshaji, chipukizi. Hapa hawa wawezeshaji ni watu gani hao? Hawa wenye umri wa kuanzia miaka 45 na kwenda mbele. Kwamba yani mtu yeyote yule ambaye yupo kanisani mwenye miaka 45 kwenda mbele ni wawezeshaji, ni washauri. Kama unavyojua vijana wanafanya kazi lakini wanahitaji watu wa kuwatia nguvu, wa washauri. Kama kuna sehemu amekwama wawezeshe. Kumbe hata tukisimama hapo kwenye makundi kuna kundi lingine hapa limetajwa kwamba chipukizi. Labda kwa kumwangalia makamu mkurugenzi wa CAC taifa, hawa ni watu gani hawa? Yaani hawa ni wale ambao wanaangaliwa kwa ajili ya utendaji. Na hawa watendaji, hawa mtazamaji anakuangalia moja kwa moja hapa, anataka kujua watendaji ni watu gani? Watendaji ni vijana kiujumla wenye nguvu ambao ni kuanzia miaka 18 mpaka 45. Wanaweza kutusaidia wakatumika kwa namna nyingi kwa ajili ya kuwakilisha. Na tukija katika makusudi hasa ya CAC ni yapi hasa? Makusudi ya CAC, mtazamaji anatufuatilia moja kwa moja hapa. Na ndugu mtazamaji unaweza kutupigia simu yetu kwa ajili ya kuuliza, ni 0658712434. Nini kijana anatakiwa kufanya? Ni yapi? Tukianza na mkurugenzi wa taifa, mtuambie makusudi ya CAC ni yapi? Katika idara ya CAC kuna makusudi saba. Tukianza na kusudi la kwanza, kushuhudia. Unapojijua na unapotambua kama wewe ni mwakilishi wa Kristo, lazima ujue kushuhudia. Na katika makanisa yetu kuna changamoto kubwa sana ya ushuhudiaji. Kushuhudia, labda tukimtazama hapa mkurugenzi wa section, kushuhudia kuna beba dhana ipi kwa kanisa la kileo? Ukiangalia katika maendeleo ya sayansi na teknolojia, kwamba hapa kuna kuwa na changamoto na ukakasi kwa kijana hapa, unalizungumziaje hili? Yeah. Asante ndugu mtangazaji. Tunaposema kushuhudia ni kile kitendo cha kueleza habari za Kristo kwa watu wengine waweze kumfahamu Kristo na wamfuate kuwa Bwana na Mwokozi wake. Lakini kumekuwa na changamoto kadha wa kadha katika section yangu ya Mahenje. Vijana wengi wamekuwa na udhuru usiokuwa wa msingi sana ukiangalia katika mambo ya kiroho. Wengi wamekuwa bize na kazi zao wakidai kwamba huyu yuko shambani, mara nimechoka, siwezi kwenda kushuhudia. Wamekuwa na sababu nyingi sana. Hivyo imekuwa ni kama changamoto katika kutimiza kusudi hili la ushuhudiaji ambalo pia ndio agizo ambalo Yesu Kristo
aliliacha kwa vijana. Hata hivyo akasema kwamba amewaandikia vijana kwa sababu wanazo nguvu na wamemshinda shetani. Lakini bado vijana hao wamekuwa na changamoto kadha wa kadha katika kutimiza hilo. Naam, nikushukuru sana kwa majibu yako mazuri. Labda hapa tukiangalia, labda kwa kusudi lingine mtazamaji anaweza kawa anajifunza kwamba labda kuna kujifunza neno la Mungu hapa kama kusudi. Maana napata picha hapa kwamba kusudi lingine linaweza kawa kujifunza neno la Mungu. Labda tuje kwa Bwana Mpatama kabla tujaenda kwa katibu wa tawi hapa.